Karibu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Dada, ninakuja na shida kidogo. Shida ipi? Napungukiwa na chumvi, napika mchuzi lakini hauna chumvi, naomba usaidie. Chumvi. Leo nimekuja kuomba chumvi. Kesho utakuja kuomba sukari hapa kwangu. Kesho kutu utakuja kuniomba nini? Sura ndio kuna mbosi ndizi useme unataka kulala hapa kwangu. Mbona ufika mbali dada? Ada. Ala ala dada. Dada mwana mtu anakuja kuomba chumvi amkaripe hivyo. Je, nikoko anakuja kuomba sukari? Ndio magla maji ya moto. Nilichokuleta. Kelele zako piga kelele ngo chumani kwangu najipumzisha. Wanifanyisha paka nitoke kwa kelele zako. Kwa nini hakuja kukuomba wewe hiyo chumvi? Anakuwa na wewe ndio maana akaja akakuomba wewe. Sasa ingekuwa ndio ona nipia kanioma. Kwa hiyo nakuuma eh? Niuma. Hamsaidia wewe basi. Msaidia kaka watu shika kaka. Inshallah. Shukran dadangu, mungu kujaze kheri.